Hivyo mimi nawaelezea, mimi nawahimiza wazazi, tusifanye watoto wetu wasichana wasikie aibu kwa sababu ya mabadiliko ambayo inatokea katika mwili yao. Kama wewe ni baba, leo nataka kuongea na kina baba. Kama wewe ni baba, ingia supermarket, ukienda kununua bidhaa za nyumbani, hakikisha umenunua tai. Na usisikie aibu kuweka kwa troli kubeba. Kina baba tuko pamoja? Mbona siwasikii? Usiambie mama ni jukumu yako, enda nunua. Hata wewe ni jukumu lako. Hakikisha ukienda kununua perfume, mafuta Vaseline, chakula, eh? Pia unaongeza gani? Na ununue ya mwezi kama 5-6. Usisikie aibu. Kwa hivyo mimi leo tuko hapa kwa sababu si kupeana tu hii sodo, ni pia kuwaelimisha. Na nataka wale wanatoka hapa pia waende waelimishe wengi. Na hii hafla haijafanyika hapa peke yake, imefanyika Merti. Hiyo yote nimepanga, imefanyika Merti, imefanyika Oldonyiro na imefanyika Garbatula. Na nimewaambia, nimeambia walimu pale, kazi yenu si ku distribute sodo kama mumefunga macho. Wasipeane kama wamefanya nini? Wamefunga macho. Hii si bangi bwana. Hakuna bangi hapa. Hii ni vitu ambazo dada yako, mama yako, bibi yako anatumia kila siku. Kila siku. Kwa hivyo usiende kupeana kama umejificha ficha. Kila mwezi. Na inafanyika kila mwezi. Yeah. Si ndio? Yeah. Kwa hivyo nimewaambia ile ujumbe watafikisha ni kuweka hii mambo waziwazi na kuelezea wasichana wetu haikuna aibu kwa hii mambo. Wakipata mabadiliko kwa mwili waende waelezee mama yao, pia waelezee baba zao. Hakuna aibu. Kwa hivyo hiyo ni kusema in short, tutunze wasichana wetu.